Vitu zingine, wewe usikuange mtoka serikali. Nimepata message, umeshapa. Nimepa kila kitu. Toxic man. Toxic man. Metoka mbali. You are a free bird. Fly away. Fly away. Hili yako. Baby, sio yangu. Yake. Wewe je mnunulia. Nisema na wewe, mimi sitaki story yako. Amua ameshamu. Listen to her voice. Hiyo ni yake. Anachoshwa na nani? Ameshaamua. Uchunge. Chunga. Najua. At the end of the day. Tunaenda. Later that same evening. Stori za watu ni mdomo mdomo. Kuna watu wengine. Kuna matatizo. Nijipate tena nimeingililia mambo ya watu wawili wenye wanajifunika duve moja. Nimejioga mkono kama Daudi. Nimejirusha kwa mto mara saba. Iyo energy natumia kufight corruption.